Ili kuanzia miaka 60 na kuendelea ni miaka ya waliokata tamaa. Yani mazungumzo yao ni kuzungumzia kifo, yani utasikia ni kifa, mwili wangu mupeleke Mbeya, Mwanza, Sumbawanga, ni kifa, wala hata msisumbuke kusafirisha msiba nini, mtazika Kinondoni, ni kifa, ile nyumba ile wewe utazika huko ile ni kifa, msigombane, ni kifa. Ni mtu aliyekata tamaa. Ndio kipindi ambacho kama baba alikuwa na mashamba miaka hiyo, ikishafika 60 wanauza sana, wanauza sana viwanja kwa sababu amekata tamaa. Ukimwambia baba, sasa unauza kila kitu, si sasa mtatafuta vya kwenu, mimi hivi ndo nakufa.